Ni kweli mpira unadunda, ni kweli ielezo kwamba mpira ni dakika 90, lakini pia ni sahihi kabisa kusema haijaisha mpaka ishe. Kwa kusema hivyo, maana yake ni kwamba Yanga, Simba, Azam zote zina nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2023-24. Ni kwa sababu Azam uwezo wake ikiwa katika nafasi ya pili hivi sasa ni kumaliza ligi ikiwa na pointi 69, kwa sababu hivi sasa ana pointi 57, ina mechi 4 mkononi. Ikishinda zote inatimiza pointi 69. Simba wana pointi 56, wako katika nafasi ya tatu. Lakini Simba wana mechi 5 mkononi. Wakishinda zote watapata pointi 15 ambazo ukiongeza na pointi 56 maana yake Simba watatimiza pointi 71. Yanga wanaongoza ligi. Ndio. Wana pointi 68. Endapo watashinda zote kwa sababu ni mechi 4 wamebakiwa nazo, maana yake watapata pointi 12. 12 ukiongeza katika 68 Yanga itakuwa na pointi 80. Ndio. Hivyo ndivyo ilivyo mahesabu ya kwenye makaratasi. Lakini kiuhalisia ni kwamba ili Azam awe bingwa, maana yake Yanga afungwe mechi zote, lakini Simba afungwe mechi takriban, yani kwa ufupi tu Simba asitimize pointi 69. Yanga asipate hata sare, tuseme afungwe tu mechi zote ili abaki hapa pana pointi 68, kwa sababu amebakiza pointi moja tu ili kufikia pointi 69. Mazingira kama hayo ndo unaona kana kwamba Azam kwenye mbio za ubingwa ni finyu sana, kwa sababu Yanga mechi 4 ipoteze zote kisha wao washinde zote ndio wawe mabingwa, lakini wakati huo huo waiombe Simba pia isifikishe pointi 71, isishinde mechi zote 5 ilizobakiwa nazo ili kufikisha pointi ambazo itazipiku pointi 69 ambao ndio ukomo wa Azam. Mazingira kama hayo unaona kana kwamba Yanga njia nyeupe ya kutoa ubingwa. Lakini hiyo haitoshi. Sio tu kwamba Yanga italazimika ishinde mechi zote 4 zilizosalia ili iwe bingwa. Kimahesabu unaona kana kwamba licha kwenye makaratasi kuonyesha Simba, Azam zina fursa pia ya kutoa ubingwa, zina fursa ya kuisimamisha Yanga, lakini kiuhalisia pia ukizama zaidi utagundua Yanga wanahitaji ushindi wa mechi moja tu ambayo watapata pointi 3 ili wawe mabingwa, kwa sababu wakipata pointi 3 kwa kushinda mechi moja kati ya 4 zilizobakia watatimiza pointi 71. Pointi 71, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, maana yake Azam itakuwa tayari imeshaondolewa katika mbio za ubingwa, kwa sababu yenyewe ukomo wake ni kutimiza pointi 69 kama nilivyotoka kuonyesha. Lakini Simba wana mechi 5 mkononi kama nilivyotoka kueleza. Endapo watashinda mechi zote, nao kweli watatimiza pointi 71. Sasa kwa kanuni za ligi kuu tuchukulie kwamba Yanga wameshinda mechi moja, wametimiza pointi 71, halafu mechi nyingine hawajashinda bali wamefungwa. Kwa sababu wakitoa sare mechi nyingine 3 wala umoja, watatimiza pointi 72, pointi 72 ambazo Simba haiwezi kuzifikia. Yaani katika mechi 4 zilizobaki kwao Yanga, washinde moja tu, wapoteze hizo mechi 3. Kwa hiyo Yanga itatimiza pointi 71, halafu Simba ishinde zote itatimiza pointi 71. Du, haya tufanye hivyo hivyo. Sasa kwa kanuni za ligi kuu Tanzania bara msimu 2023-24, kama ilivyo katika misimu mingine kadhaa iliyopita, ni kwamba pindi timu zinapolingana pointi, kinachofuatiwa kuangaliwa kuna kitu kinaitwa GD. GD yani goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na tofauti ya mabao ya kufungwa, yani ulioruhusu na uliofunga, ile tofauti yake ile ndio inaitwa GD, na kwamba mwenye GD kubwa ndiye anachukuliwa kwamba ana kama ni ubingwa ndiye anachukua ubingwa. Kanuni hii ya goal difference, ya tofauti ya mabao, ndiyo iliyowezesha Yanga kutoa ubingwa msimu wa 2016-2017, kwa sababu tunakumbuka katika msimu huo ndani ya mechi 30 kama zilivyo sasa, kwa sababu wakati huo timu pia zilikuwa 16, Yanga ilimaliza ligi ikiwa na pointi 68, lakini ikifunga mabao 57 ikiwa imeruhusu mabao 14. Simba ilimaliza ya pili kwa pointi, nayo ilipata pointi 68 kama Yanga, lakini kwenye mabao Simba ilikuwa imefunga mabao 50 imeruhusu mabao 17. Kwa hiyo utaona Yanga iliyofunga mabao 57 ikiruhusu mabao 14 ilikuwa na GD bora zaidi, tofauti ya mabao bora zaidi kuliko Simba iliyofunga mabao 50 kuruhusu mabao 17. Kwa hiyo Yanga ikawa bingwa, ikanufaika kwa tofauti ya mabao GD. Lakini mpaka sasa tukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara,
Yanga ambayo ina pointi 68 inaongoza ligi. Imefunga mabao, Yanga imefunga mabao 57, imeruhusu mabao 12. Kwa hiyo GD yake, goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ni 45 hapa tunapozungumza. Vipi kuhusu Azam? Azam inashika nafasi ya pili. Yenyewe GD yake yenyewe kwa sababu imefunga mabao 52 imeruhusu mabao 19. GD yake kwa sasa ni mabao 33. Yani ukichukua mabao ya kufunga ukiondoa mabao iliyoruhusu inabaki 33. Simba GD yake hivi sasa yenyewe mpaka sasa imefunga mabao 50. Yes, baada ya kuifunga Azam 3 bila imefikisha mabao 50, lakini ukuta wake umeruhusu mabao 23. Utaona GD yake ni 27. Sasa kwenye GD mpaka sasa Yanga na 45, Azam 33, Simba 27. Kumbuka uwezekano wa Azam kuichallenge Yanga kwenye ubingwa mdogo mno kutokana na zile hesabu tulizotoka kupiga hapa kwamba yenyewe ikishinda zote inafikisha pointi 69. Yanga na pointi 68 tayari na ina mechi 4 mkononi dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Tabora United, dhidi ya Tanzania Prisons, kisha itakuwa imekamilisha msimu wa ligi kuu 2023-24. Yanga itashindwa kweli kupata pointi walau moja ili kufikisha pointi 69 ambazo ndio ukomo wa Azam? Unaona kabisa kwa kwamba hapo uwezekano mdogo wa Yanga kushindwa. Lakini pia Simba nayo isifikishe pointi hizo 69 ambazo Azam ndio ukomo wake, pia ni mdogo. Sasa kwa hiyo GD Yanga 45, Azam 33, au uwezekano mdogo sana kuichallenge Yanga, ingawa kwenye makaratasi kama ninavyosisitiza inawezekana. Sasa labda tuangalie Simba. Simba ina 27. Sasa utaona GD za Yanga tofauti ya mabao ya Yanga na Simba yenye 27 ni tofauti GD 18. Yani Yanga imeipiku Simba kwa tofauti ya mabao 18 hivi sasa. Kwa hiyo katika mechi 5 zilizobakia Simba, katika mechi 4 zilizobakia Yanga, Simba ipate matokeo ya kushinda zote ili timize pointi 71. Lakini katika matokeo hayo ipate matokeo yenye margin kubwa. Yani iwe na tofauti kubwa ya mabao baina yao na hao watakaowafunga. Lakini wakati huo ikiombea Yanga, hata ikishinda mechi moja tu na kutimiza hizo pointi 71, basi mechi zinazobaki ipoteze zote na tena isipoteze kwa tofauti ndogo ya mabao, ili mwisho wa siku huu tofauti wa mabao GD 18 iondoke na sio 18, kwa sababu kama tunasema Yanga inashinda mechi moja, maana yake inaweza kashinda labda moja bila. Yaani kwa kiwango cha chini kabisa ishinde moja bila. Ikishinda moja bila, GD zitakuwa 19 sasa. Kwa hiyo Simba itakuwa inapambana na Yanga yenye GD 19 endapo Yanga itakuwa imetimiza hizo idadi ya pointi 71 kwa kushinda mechi moja, halafu ipoteze zote tatu zilizosalia zile za mwisho. Maana yake ipoteze kwa tofauti kubwa ya mabao ili walau hii GD 19 isipatikane endapo Yanga itashinda moja bila tu katika mechi zake hizo nne, mechi moja hapo ya kushinda iwe kwa moja bila tu na wala sio zaidi hapo, kwa sababu ikishinda zaidi hapo GD haitakuwa tena 18, haitakuwa tena 19 endapo itashinda moja bila, bali mabao yatakuwa mengi zaidi na huo utakuwa ni mzigo kwa Simba kiendapo bado itakuwa na ndoto za kutoa ubingwa kwa kutimiza kwake pointi 71. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, pamoja na yote tuliyoelezea, utaona hapa kwa ufupi tu Yanga bingwa. Kwa sababu gani? Ni kwamba kimehesabu, unaona haishawishi hata kidogo kuona Yanga ikikamatwa kutokana na mwenendo wake katika mechi 26 zilizocheza. Kwa sababu jiulize, kutokana na kile ambacho Yanga imeshakionyesha mpaka sasa, kuwa na pointi 68 kati ya pointi 78 zilizopaswa kuzipata kutokana na mechi 26, ikiwa ni kiwango cha ufanisi, unaona hapa cha 87.18. Je, itashindwa kweli kupata pointi 4 kutoka katika michezo minne iliyosalia dhidi ya Mtibwa Sugar, dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Tabora United, dhidi ya Tanzania Prisons? Kwa sababu ikizipata pointi 4 itatimiza pointi 72 ambazo haziwezi kufikiwa na Simba ambayo ukomo wake ni pointi 71, haziwezi kufikiwa na Azam ambayo ukomo wake ni pointi 69 endapo hizo zote zitashinda mechi zote. Unaona kabisa kwamba uwezekano huo ni mdogo wa Yanga kukosa pointi 4 ambazo ili kuzipata inatakiwa ipate sare mechi zote 4, itakuwa tayari na pointi 72 na kuwa bingwa. Lakini pia inaweza ikashinda moja ikatoa sare moja ikawa pointi 4 ikatoa ubingwa. Lakini pia inaweza ikashinda mechi mbili kati ya 4 ikawa na pointi nyingi zaidi ya hizo 72 zinazohitajika. Maana ukijumlisha pointi 6 kutokana na ushindi wa mechi mbili itakuwa ni pointi 74, na hivyo
bado itakuwa ni bingwa. Lakini jiulize hivi, Yanga kwa mfano washinde hiyo mechi moja, watimize pointi 71. Ikitokea hivyo, alafu ikapoteza mechi tatu. Inawezekana kweli ipoteze mechi tatu mfululizo au mechi tatu kwa tofauti tofauti katika mechi nne? Yaani ishinde moja, ipoteze mechi tatu. Tangu kuanza ligi imepoteza mechi mbili. Mechi nne zilizobaki ipoteze mechi tatu. Kweli? Inawezekana. Utaona ni kwenye makaratasi tu inawezekana, lakini kwa uwanjani wale kina Peodo Pacome Zouzoua, golikipa Djigui Diarra, kina Stefan Aziz Ki, Maxim Pia Nzengeli, Mudathir Abbas na wengineo, kina Dickson Job wawepo uwanjani, halafu katika mechi nne zilizobakia washinde moja wafungwe tatu, inawezekana kweli? Utaona pana ugumu. Lakini kwa Simba je, endapo Yanga ndio inafikia hiyo pointi 71 afu ipoteze hizo mechi tatu, je, yenyewe pia ina uwezo kushinda zote? Sawa, hiyo inawezekana, katimiza pointi 71. Lakini je, ina uwezo wa kufunga mabao mengi ili kuondoa tofauti ya mabao baina yao na Yanga, ambayo kwa sasa tu kabla haijacheza hizo mechi nne zilizobaki na yenyewe haijacheza mechi tano zilizobaki, tayari tofauti ya mabao baina yao, baina ya timu mbili, GD za Yanga ukiondoa GD za Simba ni 18. Je, inaweza kuziondoa katika mechi tano zilizobaki kwa kufunga mabao mengi kiasi cha kwamba isiwepo hii 18? Utaona kiuhalisia pana ugumu kidogo. Kwa makaratasi inawezekana. Hakuna hesabu inayoshindikana kwenye karatasi. Lakini uwanjani utakumbana na shughuli nyingine, hususan kwa kuangalia mwenendo wa timu zote mbili kufikia mechi zilizocheza mpaka sasa. Kama nilivyotoka kueleza, Simba mechi 25 imeruhusu bao 23, kwa wastani inaruhusu bao kila baada ya dakika 98 inaruhusu bao moja. Simba na mabao 50 baada ya mechi 25 ambayo ni dakika 2250, kwa wastani inafunga bao moja kila baada ya dakika 45. Lakini Yanga kwa wastani ikiwa na mabao 57 baada ya kucheza mechi 26 ambayo ni dakika 2340, kwa wastani inafunga bao moja kila baada ya dakika 41. Lakini imeruhusu mabao 12 baada ya dakika 2340 zitokanazo na mechi 26 zilizocheza. Kwa wastani inaruhusu bao kila baada ya dakika 195. Je, inawezekana kweli katika mechi chache zilizobaki kwa wastani huu uporomoke na kuifanya iruhusu mabao mengi kiasi cha kukosa ubingwa endapo itashinda mechi moja na kutimiza pointi 71? Ni dhahiri katika mazingira yote hayo, Yanga bingwa. Ee mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.